Hafiz alizaliwa mwaka 727 Hijiria Shamsia huko Shiraz, moja ya miji ya kusini mwa Irani. Alikuwa mtaalamu katika fasiri ya Qur'an, falsafa na fasihi ya Kiarabu, na alipata umashuhuri kwa jina la Hafiz kutokana na kuhifadhi kwake Qur'ani takatifu kwa visomo tofauti. Mbali na elimu hizo, Haji Shamsuddin Muhammad Hafiz alikuwa mtaalamu mkubwa wa elimu ya Irfan. Mashairi ya Hafiz ambayo yanajulikana kama ghazal kwa lugha ya Kifarsi yamefasiriwa kwa lugha kadhaa duniani. Kazi zake ziliwaathiri malenga maarufu wakiwamo malenga wa karne ya 18 wa Ujerumani, Johann Wolfgang von Goethe. Ingawa jina lake kamili ni Shamsuddin Muhammad, alipata umaarufu kwa kalabu yake ya Hafidh kutokana na kuwa alikuwa amehifadhi Qur'ani tukufu kikamilifu. Hafiz alitumia tafsiri ya Qur'ani kuwasilisha ujumbe wake kwa njia ya mashairi, na hiyo kuwaletea watu utulivu katika nyoyo. Hafiz aliandika kimsingi katika aina ya fasihi ya mashairi ya sauti au mizuka. Huo ndio mtindo bora wa kuelezea furaha ya msukumo wa kimungu kwa njia ya fumbo ya mashairi ya mapenzi. Inajulikana kuwa Hafiz alikuwa mwakaji wakati wa ujana wake wa mapema, na pia alifanya nakala za maandishi. Uhamasishaji wa elimu na ufundishaji wa Hafiz ni moja ya marejeo yake mwenyewe katika ushairi, na pia utangulizi ulioandikwa kwa kifupi na Mohamed Blendam. Katika mashairi yake, Hafiz anataja uwepo wake shuleni, miaka 40 ya kusoma sayansi na neema, masomo ya asubuhi, na kuhifadhi Qur'ani kimsingi wa usomaji kwa njia tofauti. Sifa ya Hafiz ilikuwa imesababisha watawala wa nchi za Kiarabu kumuita. Katika maisha yake yote alichangamana na wafalme wengi, na aliandamana na wasomi wa kawaida na wasomi wa mashairi, na alikuwa akijua hali ya wasufi wakati wake, lakini yeye mwenyewe hakuwahi kuwa mmoja wa makundi haya. Hafiz hakufikiria dhambi yoyote nzito kuliko unafiki, na kila wakati aliwashambulia wanafiki katika mashairi yake. Shule ya Hafiz ni randi. Randi ni neno la msingi zaidi katika mashairi ya Hafiz na mtazamo wa ulimwengu. Kwa hivyo, utambuzi wa randi husababisha utambuzi wa mtazamo wa ulimwengu wa Hafiz na fikra na sanaa. Kwa maoni ya Hafiz, randi ni mfumo wa kifikra na kifalsafa, na randi ni fikra ya kiakili ambayo hubeba ujumbe wa Hafiz. Wasomi wengi wanaamini kwamba Hafiz alileta mashairi ya Kiajemi kwenye kilele ambacho hakijawahi kurudiwa. Ushairi wa Hafiz una nafasi tatu: za kimapenzi, za kushangaza na za sifa. Wasomi wa Hafiz wamezingatia sifa maarufu zaidi ya mtindo wake wa sauti kama dhiki. Hiyo ni uhuru na kutounganishwa kwa aya. Kila fungu linabeba suala tofauti. Hafiz na mabadiliko yake ya mara kwa mara katika aina na mada za kufikiria kutufanya tufikirie kwamba mada ya mashairi inabadilika kila wakati. Wakati hii inaweza kuwa sivyo. Kwa hiyo, ili kuchambua vizuri sentensi ya Hafiz, lazima mtu azingatie mstari mzuri kati ya somo lililotajwa na njia anuai za kuelezea mada hiyo. Hakuna shaka juu ya ushawishi wa Hafiz katika Qur'ani. Mapinduzi ya Hafiz katika ghazal, ambayo ni muundo wa aya zenye maana huru, umeathiriwa na mtindo wa Qur'ani. Wakati huo huo, Hafiz aliunganisha utamaduni wa zamani na utamaduni wa Kiislamu wa Irani na dini, theolojia, falsafa na fumbo, na kuiweka katika ushairi wake. Anadaiwa mambo ya mtazamo wake na ulimwengu wa Firdaus, Khayyam, Sana'i, Iraq, Attar na Rumi. Mtindo wa mwanzilishi wa Hafiz katika yaliyomo, pamoja na washairi wa siku zilizofuata, pia uliathiri washairi wakati wake, pamoja na washairi wa siku zilizofuata, pia uliathiri washairi wakati wake, wakati wa uhai wake.
Mtindo wa mwanzilishi wa Hafidh katika yaliyomo pamoja na washairi wa siku zilizofuata pia uliathiri washairi wakati wake na wakati wa uhai wake. Mashairi ya Hafidh yalisambaa katika nchi nyingine kama bara la India, na washairi kutoka nchi hizo walijaribu kutumia sifa za mashairi ya Hafidh kuchanganya mada za kimapenzi na za mafumbo, na kutumia tasnia ya Hafidh na kutumia tasnia ya fasihi ya Hafidh kwenye uwanja wa lugha ya Kiarabu. Baada ya Khayyam, Hafidh alikuwa na ushawishi zaidi. Kwenye uwanja wa lugha ya Kiarabu, baada ya Khayyam, Hafidh alikuwa na ushawishi zaidi.